Mtazamaji, siku mbili pekee baada ya Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life kuachiliwa, kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya ameweza kutua kwake na kuweza kupata mazungumzo na pasta huyo. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya mnamo siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 aliweza kutua maeneo ya Pwani, ambapo siku ya Jumamosi ameweza kumtembelea nyumbani kwake Pastor Ezekiel kuweza kumpea tunaweza kusema kwamba ni pole baada ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kumtia mbaroni. Pastor Ezekiel kwa kiduchu aliweza kuachiliwa, mpenzi mtazamaji, kwa bail ya shilingi milioni 1.5 ama bonde ya 3 million. Pastor Ezekiel ameweza kumkaribisha kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya kwenye makazi yake upande wa Kilifi, makazi ambayo mpenzi mtazamaji unaweza kadhani kwamba ni ya balozi wa Marekani, yani ameweza kupambwa kwa bendera. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, Pastor Ezekiel aliweza kutangaza kwamba hivi karibuni ataweza kuandaa hafla kubwa kabisa ambayo tunaita kwamba mega rally upande wa Kasarani, ambapo atakuja kuwaleta pamoja wafuasi wake kutoka kote nchini ili kuja kumrudishia Mwenyezi Mungu ni shukrani kwa kile ambacho aliweza kumuepusha nacho. Hata hivyo, mahakama ya Shanzu iliweza kumpiga Pastor Ezekiel Odero marufuku ya kuweza kuzungumza kuhusu chochote ama kuhusiana na ile sakata ya Shakahola hadi kipindi ambapo serikali itakuja kumaliza uchunguzi kamili na kuweza kubaini ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea upande huo. Zidi kupiga subscription.